tire gaja Kamau. Mtu mnaiko anyo kaisio. Mtaka sema hizo nyoka bado ziko kwake era. Hadi to tudogo tenye tulitrokio jana. Mogo tigori mogoko. Goko nyoka isio igoyo to nyoka tutu nini? Tutu tika higorirwo. Tutu higero. Nyoka anene higorwo. Na ke nyoka afine thira kagoko. Sini wabi watakenezo hii defense yao. Nyoka itidegi tu mira goko. Mudu ikana nyoka siyake kwake. Nye dikumuri hithiria nyoka. Mudu alithiria nyoka yake. Na thayo. Afu bagiru mwge vile. Mwena kuja fagiri ya mwoda. Kethogu wa nyoka kone fagiti ingethe. Na ere hale ya kia damuteri ya mahali ya roi ini. Na dia nora athu kumeireo. Nyujure wa agu ito. Fagieteo. Tehamwe.